Dabetha. Dabetha unalia nini? Unalia nini? Ina maana wewe uone. Ina maana mdogo wangu umesahau. Angalia kule tulikopo wangapi, huku tumeodi wangapi mdogo wangu. Ona, wale watu tuenda nao wako wapi? Wako wapi? Alafu ona sasa kinachoniuma. Paloko wangu, mdogo wangu, paloko wangu. Hata mimi sijui uko wapi. Dabetha, kila kitu kitakuwa sawa. Tutapata wakiwa wazima. Wala usijali. Kuna maji, twende ndani, sawa? Shika. Tunaweza tukaenda ndani dada.